Na mtazamaji, umeweza kusikia. Kama una dalili zozote zile, hakikisha kuwa unatembelea hospitali ili uweze kupata matibabu. Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma, ambapo wakazi katika eneo bunge la Webuye waliweza kunufaika na matibabu ya bure. Walionufaika na matibabu wanataka huduma zaidi za matibabu ya bure kupeanwa kwa wakazi, huku wakisema wameondolewa gharama hasa ya sherehe za upashaji tohara. Rais wa shirika hilo Billy Braith anasema kuwa walichukua hatua ya kupeana matibabu ya bure kutokana na hitaji la wakazi wa Webuye. Tumeshukuru yeye sana, kwa maana Bishop ametufanyia sisi hii mpango hii yote ya watu walio mwezi wa nane, watoto wameleta hapa. Hata chana watoto walikuwa watoto, walikuwa wachache, lakini saa hii watu watoto wamekuwa wengi sana kwa ajili ya huyo nani yana Bishop. Ya tena kwa leo bado nashukuru Bishop, ambapo ni Bishop ambapo amesponsor, ameleta watu kutoka Amerika ambao wametusaidia kwa ajili haya matayarisho, tena haya kwa kutahiri watoto wetu. Nashukuru Bishop, uendelee na huo moyo. Na shukrani kubwa kwa ajili ya kutuwezesha kuleta vijana wetu ambao tulikuwa tunataka kuwapasha tohara.